Asante sana kwa nafasi hii. Ningependa kuzungumzia mada ambayo imechipuka juzi kutoka maeneo mbalimbali na viongozi mbalimbali, hususan mada ya kuvunja ama mada ya kutamatisha uhai wa chama cha Ford Kenya. Ningependa kujitokeza wazi kinagaubaga kuambia wafuasi wa chama cha Ford Kenya nchi nzima, kutoka Mombasa hadi Malaba, kutoka Lodwar hadi Vanga, kuhakikishia kwamba chama cha Ford Kenya, ambacho kwa umri ni chama cha pili kikifuata chama cha KANU, chama cha Ford Kenya ambacho kilikuwa uti wa mapambano ya kutafuta uwanja safi wa kufanya siasa ya vyama vingi vya kisiasa nchini Kenya. Chama ambacho kilikuwa cha kwanza kutetea ugatuzi katika nchi ya Kenya. Chama ambacho kwetu sisi ni kama urithi wa kisiasa ambao tumeurithi kwa miaka mingi, ambayo viongozi watajika wamekuzwa na kuchipuka katika chama hiki. Chama ambacho kwa sasa kinajivunia wajumbe katika maeneo ya wadi wengi na viti vya ubunge nchini Kenya. Chama ambacho kwa sasa kinawakilishwa na wenu mteule Mheshimiwa Wakoli kama senator wa kaunti ya Bungoma. Chama ambacho sasa kimetunuku nchi hii spika wa bunge la kitaifa. Hii ni kusema kwamba hatuwezi kurusha, kutupa ama kuharibu urithi wetu kwa sababu ya matumbo yetu. Tumependa kuhakikishia Wakenya kwamba chama cha Ford Kenya kilikuwepo, kipo na kitaendelea kuwepo. Chama cha Ford Kenya ni miongoni mwa waasisi wa muungano wa Kenya Kwanza, na mkataba wa Kenya Kwanza hakuna popote ambako tuliandika na kuandikisha kwamba tutavunja chama cha Ford Kenya. Mkataba wetu ni wazi kwamba tunataka kuinua walio chini, kuwaweka juu, kuhakikisha kwamba haki inamfika mtu yeyote popote alipo nchini Kenya.